Mom. Nini? Nilikuwa nauliza kama. Sina pesa. Susikize. Sina pesa. Nilikuwa nakuuliza kama uko nafuliza kwa simu. Eh, hey, nimefuliza yote. Eh. Nilikuwa nauliza tu nijue kama nitakutumia pesa. Eh? Macha tu. Kutuma? Eh, sasa unaweza tuma. Eh, ina shida, unaweza tuma. Sasa umesema uko nafuliza. Ilikuwa nimesahau nililipa, eh. Unajua, na nilijua wewe ndio mtoto utakuja kunisaidia. Sio tu umetuma, nikupee namba utume. Wewe tuma saa hii, unataka kutuma baadaye kwa nini? Sasa nikutumia alafu ikulwe. Wewe tuma tu, si mimi nitakula. Si nitakula na fuliza. Eh, ni mimi nilikula hata hiyo fuliza. Yes. So ni mimi, lakini tuma tu saa hii. Nitajua ndakutumia baadaye. Na si utume tu saa hii.